niongea tu mada mbili peke yake sababu ya wakati. Kwanza ni kwa gavana wa Meru. Mimi naambia, nataka niambie maseneta, mzee huyo mama afanye kazi. Mzee wa Meru, wajeni upumbavu mko nayo. Peni hiyo mama afanye kazi. Siku gani nyinyi mnataka mama watawale hii Kenya? Mama gavana, Kawira Mwangaza, kaa ngumu, usipea wajinga pesa. Ile vita wanakupiga ni kwa sababu wabei hongo. Usiwabei hongo. Kawira Mwangaza, wewe ni mwanamke, fanya kazi. Niambia wa senator, sevu hiyo mama aende Meru afanye kazi. Hii ujinga ya MCA wapeleke mahali wanapeleka. Ya pili, juzi nimekuja hapa nimesema Matiang'i for 2027. Lakini leo tumeconfirm kuwa Matiang'i bado hajajipanga. Ametuambia tuzonge 2032. Kwa hiyo sababu leo rais amekuwa Kisii siku tatu. Mimi nataka nishukuru watu wa Kisii na Nyamira. Ile kazi niliona venye mulikaribisha William Ruto. Saa hii sasa Kisii tumeamua tunasonga na Ruto mpaka 2032. Kutoka hapo 2032 William Ruto ataona kama atapea Matiang'i kiti. Watu wa Kisii, president amekuja, bwana ameacha pesa Kisii. Ametenga. Ameweka stima Kisii. Wewe ni ng'ombe. Kisii saa hii inametemete kwa sababu ya president. Mimi sijaona rais mwenye anakuja Kisii anawaja pesa kama William Ruto. Haki ya Mungu, mimi naombea Mungu Ruto uishi siku mingi. Ruto, ile kazi umefanya Nyamira. For the first time Nyamira tumepata campus. Hatujai kuenda campus. Tumepata university kwa sababu ya William Samoei Ruto. Uhuru alikuwa akuleta campus. Sikia ng'ombe zingine venye zinapiga kelele hapa. Ruto amefanya kazi Kisii. Ndio tunasema hivi, Ruto aende 10 mpaka 2032. Kutoka hapo ndio tutaamua kama sasa atarudisha kiti kwa Matiang'i. Wacha hii ng'ombe tu ipige kelele hapa. Ruto, mimi nakwambia hivi, wewe ni mwanaume bwana. Ile kazi umefanya Kisii. Wewe ni ng'ombe, wewe tulia. Unajua hao wanalia sababu Ruto hajaenda kwao. Ruto, usiende Mount Kenya, saa hii kuja Nyanza. Hapo ndio kuna baraka. Hii wajinga Mount Kenya waje wakuru pumbavu yao. President ni William Samoei Ruto. Kisii tuko na nyumba ya Ruto 100%. Thank you very much. Wewe unaongea. Na uongee Ruto kwenye mkutano. Ati pressure agency, hiyo ndio ilifanya aingize watu wa Azimio kwa serikali. Haya, ukikuja mheshimiwa Raila Amolo Odinga, naye anasema Uhuru Kenyatta yeye ndiye alimpigia simu juu Kenya inachomeka. Raila Amolo Odinga, nataka kuuliza swali kwa media. 2017 nani alikupigia simu ukafanya handshake? Kitu ya pili, haya, William Ruto, wewe mwenyewe ukasema vizuri hautafanya handshake, hautafanya mazungumzo na Raila Amolo Odinga. Nani alikupatia advice ukakuja ukaingiza hao masiasa kwa nini kwa serikali yako? DNC. Haya, kutoka hapo mimi nataka kusema hivi, Raila Amolo Odinga, kuna kijana mmoja tu mimi mwenye natambuanga hii Kenya, anaitwa Babu Owino. Babu Owino. Huyo kijana ile siku alikuwa wanachoma parliament, yeye alirukia kwa gate akakuja kujiunga na agency. Lakini nimekuja kugundulika masiasa, kumbe nimegundua mzee anachukua wazee wenzake anaingiza kwa serikali. Wewe ukiwa kijana unachukua kijana wenzako unaingiza kwa serikali. Na ukiwa kipofu unachukua kipofu wenzako unafanya nao kazi. Muongea point. Kutoka hapo mimi nasema hivi. Kuna mtu anaitwa Tiji Ruto Odinga. Kutoka hapo mimi sasa
Watu unang'anyika sijui nini mimi nasema. Kuna huyu kijana alikuwa anaitwa huyu Masai mwenye alipiganga Chepkati kwa kipara. Yeah, karibu apasue kichwa. Karibu apasue kichwa. Mm. Siasa wakipatiana, wanapatiana watu wengine. Baba huyu ndio huyu, amerukia kwa gate hiyo siku ya nini anarudi na maandamano. Ndio huyo, hakuna kitu amepata. Alafu hii Kenya mtuambie, ani wazee ndio watakuwa nakaanga kwa table, wanakula vijana wakihangaika huko nje. Niwe takani. Mimi naambia Baba Wino, na mimi narudia nikikwambia hivi. Baba Wino, wacha kuentertain. Na mimi nataka kuambia tena Raila Amolo Odinga, kama ilikuwa excuse ya kusema ati wewe ati Uhuru alikupigia simu. Pia sisi tuambie 2017 nani alikupigia simu kafanya handshake? Kuna vitu vingine bwana tunafaa tuongee ukweli. Haya, nakuja nikirudi kwa Jimmy Wanjiki. Ukikuja Ruto akona 15 billion net worth. Ukikuja Jimmy Wanjiki akona 1.5 trillion. Alafu mkanakuja mnatuambia hapa ati Jimmy Wanjiki. Bwana tuache madharau za zingine. Hakuna aje tuongee. Vitu mimi naongeanga hapa ni mimi kitu najua ni moja. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Na hii Kenya hakuna mwenye atatoka huko atuambie. Unaongea hapa, wengine mwingine anakuja anakuambia sijui mwingine ani huko kwa wengine wako kwa sekati sijui wengine wako wapi sijui wengine. Bwana tizi tuko tu. Na mimi nasema 2022 mimi niliweka G na hiyo ilikuwa goal. 2027 najua tena ni G, hiyo ni goal. Ningeweka tena napiga kwingine tena saini, wacha tu niangaike na hiyo GG. Unajua 2027 huyu mtu anaenda paka 2032. Asanteni.